Mazzuaraca. Nalina, it's near like a family. 3 14. Only an Aldo. I'm not going to be able to do that.
Elewa sasa. Nikidereni asiela. Nimeelewa ni game gani? Nimeelewa ni game gani? Ana sema kashimo. Kashimo ni gani? Ile mnachimba shimo kama pale. Oh, ile mnarusha hivi. Nagonga. Nagonga. Da. Da, na?